Kwa Biblia kuna mwami mmoja alienda kuambia mwenzake, sasa akaona ana force, akaenda lomba force mwingine hivi akipiga mwenzake. Wakati alipata inchi 13-14 za kumupiga juu ya peke kukuwa na nguvu ya kupiga mwenzake. Sasa wakati zile nguvu zilikuwa alipata zile zingine force msaada mingi, akaambia akatuma watu mwende mwambie ule bwana hivi hapa nakuwa na force mingi, after anatoka pale kama atoki mimi ndampiga. Sasa kumbe wale bwana yeye anategemea Mungu. Hujambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kujiunga nasi katika uchambuzi wetu wa taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier, msomaji wako anaitwa Muteba Ndia na miliki mitambo. Mahali pote ambapo ulipo ni ukaribishe kuweza kujiunga nasi katika uchambuzi wetu wa habari ya siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Mungu ya tariki 28 mwezi wa 9 mwaka 2025, tukiwa hapa mjini Uvira. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea channel yetu ya YouTube, sisi ni Muteba TV. Moja kwa moja unaweza kutoa ujumbe wako au mchango wako wote ule kabisa kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo inashuka hapo chini. Moja kwa moja tutakwenda kukujibu. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kushare pia, kucomment na kupartage kwa wengine, ili kabisa tunapotoa matangazo yetu uwe wa kwanza, ili kabisa tunapotoa matangazo yetu uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu moto moto kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunachambua habari nyingi kabisa, ikiwa habari za kisiasa, habari za vita na hata habari za jamii kupitia televisheni Muteba TV. Vituo vyetu vinapatikana Uvira, Burundi, Lubumbashi na huko maeneo ya Kinshasa. Moja kwa moja tukuzungumzie kile ambacho tutakachokichambua kwa siku ya leo. Tutachambua kuhusu hotuba yake mzalendo Makanaki Kasimbira John, ambayo aliyezungumzia hiyo jana pale kumonima, wakati kulikuwa sherehe za mazishi ya kijana Pasi ambaye aliyefariki kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano mjini Uvira. Tutakwenda kujua mengi kabisa ambayo aliyoyazungumzia, na pia kuhusu gavana makamu jimboni Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, naye pia kwenda kutoa hotuba ya kuwa kwa pamoja wazalendo pamoja na FARDC wanatakiwa kuwa kitu kimoja na kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa wamemtoa M23 ambaye anapatikana pale Bukavu, ambaye anaendelea kusumbua Kongomani. Na utakwenda kujua mengi kabisa ambayo alikwenda kuyazungumuza. Na pia kiongozi wa muungano wa wazalendo Mheshimiwa Dudu Mirefu alikwenda kutangaza kuwa kunakuwa na ile muungano wa wanajeshi, polisi pamoja na wazalendo ambao watakuwa kwa pamoja ili kuweza kufanya patrol mix Uvira, kuhakikisha wanaweza kuhakikisha wamemiliki kabisa wale ambao wanaendelea kupiga risasi kiolela katika mji wa Uvira. Na pia na Luvumbu Kibambala akwenda kujibu Tomi Tambwe baada tu ya kuonekana kuwa kuna kale kakashifu ambako alikokataja ambako kupitia wazalendo. Haya na mengine utakwenda kuyapata katika siku ya leo. Nina imani mko wengi kabisa kando ya televisheni yetu mkitizama Muteba TV. Tuungane katika uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Kama vile nilivyokuambia katika uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, tuchambue kile ambacho bwana Makanaki Kasimbira John alichokizungumuza pale kwenye monima. Ilikuwa ni hiyo siku ya posho, ni katika sherehe za kuweza kumstiri kijana Pasi ambaye aliyefariki kupitia maandamano ya kumtoa Gasita hapa mjini Uvira. Kijana huyo alikuwa bado hajazikwa kwa sababu pande zote mbili zilikuwa bado hazijapatana kutoka serikali pamoja na familia yake, lakini tayari wamemaliza mazungumzo na kulikuwa na hotuba mbalimbali ambazo zilizohutubiwa kwenye kongamano hilo, ambapo mzalendo Makanaki alichukua nafasi ya kuweza kushukuru ushirikiano wa wazalendo na FARDC, lakini alikwenda kusisitiza kuhusu swala la ukabila. Alisisitiza kuhusu swala la ukabila na kuzungumza kuwa Uvira hakuna ubaguzi wa kabila, awe Mushi, Mubembe, Mfuliru, Murundi, Munyarwanda, wote wanaishi kwa pamoja
na wote wanashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo kosa ya mtu mmoja wasivike watu wote binafsi. Na hapo amerudilia kusema kuwa licha kuwa mimi Makanaki Kasimbi na John nimefanya kosa, si kwamba watasema kwamba Wafulero wamekosa, Wavira wamekosa. Hapana, kosa ni la mtu mmoja, hawatakiwi kuvika kosa la mtu mmoja, wawavike watu wote kwa ujumla. Na hapo alikwenda kuzungumza kuwa wazalendo wengi wamejificha kweli katika kizalendo, lakini kuna wale ambao wanafanya makosa kama vile alizungumza, kwa sababu kwenye kabila zote watu wote hawawezi kuwa wabaya, watu wote hawawezi kuwa wazuri. Kuna wale ambao wanakuwa wabaya na kuna wale ambao wanakuwa wazuri. Aliweza kuonesha kuwa kabila la Wanyamulenge sio kwamba wote ndio wabaya au sio wote ambao ni wazuri. Kuna wale wabaya na kuna wale wazuri. Kwa hiyo ameonesha kuwa kukua ushirikiano, kwa sababu amerudilia kukua ushirikiano, kwa sababu ukiangalia pule Masai wale ambao wako wanataki nchi ya Kongo, wale ambao wako nasumbua nchi ya Kongo ni Wanyarwanda. Na sio kusema kwamba ni Wanyarwanda wote kwa ujumla. Kuna baadhi ya Wanyarwanda ambao wanatafuta masilahi yao binafsi, na hao ndio unakuta wako wanaendelea kuharibisha mwingine, wale ndio wanaendelea kuharibisha nchi, kwa sababu wako wanaexploit kila siku, wanapata pesa, wanapeleka Ulaya. Na alisisitiza kuwa kwa sababu wengi wao wanakuwa ni watu ambao wanatafuta masilahi yao binafsi. Kwa hiyo kosa ya mtu mmoja wasivike watu wote. Ikiwa wamemkataga sita, hawakukataa Wanyamulenge wote Uvira. Mpaka sasa Wanyamulenge wako wanatembea, wanaingia kwenye soko za Uvira, wanakula kwa pamoja, wanasema kwamba waishi kwa pamoja, waache mapaniki, mpaka wahakikishe waungane kwa pamoja, waende kwenye ligne de front, ili kwamba uweze kuhakikisha wamemuondoa adui ambaye anapatikana pale maeneo ya Kamanyola na nafasi zingine. Hapo baada tu ya yeye General kuna mwami mmoja alienda kuambia mwenzake. Sasa akaona ana force, akaenda lomba force mwingine nchi, akipiga mwenzake. Wakati alipata inchi 13 14 za kumupiga juu ya peke kukuwa na nguvu ya kupiga mwenzake. Sasa wakati zile nguvu zilikuwa, alipata zile zingine force msaada mingi, akaambia, akatuma watu mwende mwambie ule bwana hivi hapa nakuwa na force mingi, after anatoka pale kama atoki mimi ndampiga. Sasa kumbe wale bwana yeye anategemea Mungu, yeye anategemea Mungu, naye Mungu akamfikia akamwambia usiogope, usitetemeke, niende na foro yake juu yeye ni bandi, mimi nakutetea. Amen. Ule bwana hivi hapa nakuwa na force mingi, after anatoka pale kama atoki mimi ndampiga. Sasa kumbe wale bwana yeye anategemea Mungu, yeye anategemea Mungu, naye Mungu akamfikia akamwambia usiogope, usitetemeke, niende na foro yake juu yeye ni bandi, mimi nakutetea. Amen. Lakini wakati miracle ilifanyika, ile raforo yote iliisha. Iko kama vile sisi sasa. Ninapenda kuambia kuna watu walienda leta misaada wa malizo wa Kongomani, kumbe sasa yeye ndo ataishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mungu na ile imani kweli. Mfrenere awe project akale pale chini, asiogope kitu, na habari ya maelezo sosio atoshe mkinywa na atoshe masikio. Bali sema kufrenere leo hapa kwako, wewe kala chini papa, kula samaki usikule yuluyulu. Sasa yeye anakuambia wanakuya na yeye angali hapo. Sasa jali ni yeye atoto, kisha kesho tena ndo anaanza vile wewe ya kuandika mafransa mrefu, kufrenere anakimbia, anaanza kupatia maraporo. Yeye alikimbia Uvira na mwanadamu patia na message, yeye angali hapo Uvira. Tunaona kama mwepeke mgo mafransa nyuma na makorofa kumbe. Na ndo vile napenda kuambia tukamatane bega kwa bega kwa ajili ya security ya nchi yetu. Na mambo napenda kusema hii kuleta mambo ya makabila ndo kitu zaidi mimi siko napenda. Mutupe mbali sana mambo ya Kifulero, ya Kivira, ya Kibembe, ya Kicha, ya Kinyindu, mutupe mbali. Na kama autorite mwana anafanya kosa, mfuate ile autorite, msifuate autorite wote. Ule mzalendo
Juu leo wazalendo wanaleta madesordre. Ni huu kufanya mdogo mdogo unajitokeza. Sasa ndio ni bule mdogo mdogo. Sasa ifale tushimame tujiangalie. Na kama sisi tunaogopaka kusema tufatane sisi wenyewe kwa sisi wenyewe, kama vile viongozi tunasimama kama vile tulibalea. Juu wote tulibalea. Iko vitu ya haya sana. Kusikia mimi Makanaki napigana na huyu. Watasema nini? Si mtasema ayo huyu baba mzima anaenda kupigana na mtoto mwanani kwa maisha. Basi vita kwa vile ile ndio kitu mimi Makanaki na kuwaka na tosha kwanza mkicho. Tupande kusema mpigane mwepe kwa mwepe peke. Iko mikoshi kubwa sana na adui ndio mnampatia pa kubwa na shetani naye anaprofite pale. Unasikia? Kumbe acha mtoto akutukane wewe nyamaza kimya. Kuna siku utatia mtoto chini njoo nini ulitukana. Ataanza nisamee baba. Sasa nisamee baba namna gani? Wewe wa nguvu na mwenye nguvu nani atakuwa wa msamana mwana fulani nani atakuwa wa nguvu? Sasa na ndio vile tunapenda kuwaambia, tunashukuru kwa yote societe civile ukazi Mungu mnafanya. Na wakubwa wabakamata bega kwa bega. Sasa na mwe societe civile mnachanganyikiwa zinakuwa mingi. Muangalie cha kufanya. Zinakuwa mingi sana. Societe civile mwe nasema hivi vingine naenda andika Francais. Hapana wale ni mabongo. Simtachanganyisha kama guvernere naye. Msaada atapatia nani? Makanaki ndio komanda hapa. Hapana Makanaki ana wasodana nini? Yesu aliendaka na 12 na akashinda vita. Sasa na mimi nikienda na 5 utashinda vita kwa imani. Sawa merci, tunashukuru muda naenda. Usikose kulike, subscribe lakini pia kushare ili upate habari zetu za kila siku. Hii ni Muteba TV. Alipanda jukwani gavana makamu jimboni Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano ambaye aliyemwakilisha governor Tuchilere kwa sababu alizuilika kutokana na hali ya afya. Alikwenda kushukuru umati wa watu wote na kushirikiana kwa pamoja kwa nafasi hiyo wakati walifikia kumzika ule mtoto. Kitu cha kwanza alikwenda kulaumu kwanza serikali kwa sababu jeshi ambaye anajua umuhimu wake ameapa kwa ajili ya kutetea raia, kwa ajili ya kutetea mipaka yake, hawezi akapiga raia risasi. Kwa hiyo amekwenda kulaumu na kusema kuwa serikali itafanya liwezekanalo mpaka yule ambaye aliyefanya kitendo hicho aweze kuhakikishwa kuwa amekuwa kondane na sheria itafata mkondo wake. Na alisisitiza kusema kwamba maandamano inatakiwa kufanyika, lakini maandamano ifanyike kwa lengo moja na ifanyike kwa mipango, sio kuamuka na kufanya maandamano. Ameweza kusema hiyo kwamba amekwenda kuikomesha. Na pia alikwenda kutoa mkono wa rambirambi kwa jamaa ambayo iliweza kupoteza kijana huyo Pati, na kusema kwamba wajipe moyo kwa sababu hayo yote yanafika, na labda walikuwa wanamtegemea kijana huyo kwamba angekuja kufanya mambo makubwa, lakini hali hiyo haikuweza hali hiyo ilitokea na labda ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Na pia alikwenda kuomba kabisa FARDC pamoja na wazalendo wawe kwa pamoja kwa sababu hiyo juzi kulikuwa milio ya risasi ambayo imelia hapa Uvira na ikasababisha vifo vya watu wawili. Kwa sasa tunaorozesha watu watatu kwa sababu tutafika kwa hiyo taarifa. Kulikuwa watu wawili ambao wamefariki wa raia, lakini habari zingine zilikuja kuongeza kuwa kuna askari mmoja naye pia ambaye amepoteza maisha. Kwa hiyo guverneur asema kwamba tusipatie adui nafasi, na ikiwa tumekwenda kuonesha uzalendo kumzika ule kijana na heshima, tuhakikishe tuwe kwa pamoja, tuwe ili tuhakikishe kuwa M23 ambaye iko pale Bukavu ametoka, kwa sababu kama hatoki kesho yake wakibana Uvira watachekwa sana tena sana, kwa sababu walifanya kitu ambacho hawataweza. Kwa hiyo waungane kwa pamoja, wao kwa amani, washirikiane, wahakikishe wanafikia malengo yao. Baada ya hapo tulipata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa muungano wa wazalendo Bwana Dudu Mirefu. Tuliweza kuzungumza naye atupe hali halisi kupitia milio ya risasi ambayo iliyosikika hapo juzi. Alisema ni kweli kulikuwa purukushani kati ya mzalendo mmoja na askari jeshi wa FARDC ambao hawakuelewana, na baada ya hapo kukakuwa milio ya risasi ambayo ilichanganya raia hapa mjini
Uvira, lakini alisema kuwa watu watatu ndio wamefariki, askari jeshi mmoja na raia wawili, na akarudilia kusema kuwa ni jambo la aibu sana kuona sisi kwa sisi tuanze kupigana. Kwa hiyo amelaani kitendo hicho na kusema kwamba hiyo kitendo hiyo mara kwanza na mara ya mwisho kwa ngambo ya wazalendo na kwa ngambo ya FARDC, na amesema kuwa wale wanajeshi ambao wako wanatumia kilevi wakati wa kazi, kwa sasa kumekuwa na komisio ambayo itakuwa komisio mixed ambayo inakuwa ya wazalendo na FARDC na polisi. Kwa hiyo watakuwa natafuta, ikiwa mzalendo anakunywa pombe kiolela na iko na army, wanamkamata wanamtia lock up. Ikiwa ni FARDC anakunywa pombe hadharani, wanamkamata wanamtia lock up. Ikiwa ni polisi anakunywa pombe hadharani, wanamchukua wanamtia lock up. Kwa hiyo kompania ambayo watajenga itakuwa ni kusaidia kuangalia controller movement na hii kupiga masasi kiolela Uvira, waone kama inaweza ikapungua. Pia vifo vya watu vinaendelea kuongezeka kwa sababu kuna baba mwingine ambaye alipigwa masasi pale maeneo ya Kalundu, alikuwa nyumbani kwake, moja kwa moja akavamiwa tu na watu wenye kumiliki silaha na wakampiga risasi na akapoteza maisha. Hiyo ni jambo ambalo aliweza kuonesha kuwa hii ni moja kati ya mambo ambayo tunatakiwa kuyafuatilia, tunatakiwa yashughulikia ili kwamba yasije yakatuletea madhara. Tuko na adui mmoja ambaye tuko tunapiganisha, kisha sisi wenyewe tuanze kupigana sisi wenyewe. Hiyo ni jambo ambalo alikwenda kukomesha, na usema kwamba hiyo kompani ambayo itaundwa na wazalendo na FARDC pamoja na la polisi itaanza wiki hii. Kwa kumalizia, Nalvumbu Kibambala alikuweza kutoa ujumbe wake mzito kabisa kwa jeshi la Kongo, kwa wazalendo pamoja na kwa rais, kwa sababu amemwonya Tomi Tambo ambaye kila leo anajaribu kuonyesha kwa wazalendo waweke silaha chini, lakini yeye alisema kwamba wazalendo walikuwa tayari kuweka silaha chini wakati kulikuwa sensibilisation ya Tomi Tambo ambaye alikuwa anakuja kusensibilize kwamba wazalendo waweke silaha chini, lakini wazalendo waliweza kumpatia sharti ya kusema kuwa wanaweza wakatia silaha chini, lakini waanze kwanza Wanyamulenge watie silaha chini, alafu wao nao watatia silaha chini. Mpaka hii wakati vita imekuja kutokea, yaonekana kuwa kuna mambo fulani ambayo mheshimiwa Tomi Tambo ameyatamka na wazalendo wakayapokea kama ni mambo ambayo hayako mazuri kutokana na jinsi alivyo yazungumuza. Na ni hapa ndipo kabisa tunafika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari zetu za siku ya leo, tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025. Janvier Emmanuel Kaluhia msomaji wako aliyekusomea habari zetu za uchambuzi. Muteba TV ndiye ambaye amemiliki mitambo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usikose kujiabone, kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, na ikiwa uko na maoni, pendekezo, usikose kabisa kutuandikia kupitia nambari yetu hiyo ambayo iko hapo chini. Nikutakie usiku mwema, mchana mwema na kazi njema kwako. Kwaherini.